wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi asema serikali inalenga kuimarisha bajeti ya sekta ya elimu. Na katika michezo, serikali yaahidi kuwekeza zaidi katika timu za vijana ili ziweze kufanya vizuri ngazi ya kimataifa. Habari asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha asubuhi njema. Utakuwa nami Beatrice Yariki ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali inalenga kuimarisha bajeti ya sekta ya elimu kutoka shilingi bilioni 864 hadi kufikia shilingi trilioni 1. Amesema serikali itaendelea kuimarisha mazingira bora ya ufundishaji, maslahi na posho za walimu pamoja na ujenzi wa miundombinu ya elimu ili kuifanya Zanzibar kuwa na elimu bora. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa 13 wa Jumuiya ya Walimu Wakuu wa Skuli za Sekondari za Zanzibar JUASEZA uliofanyika katika ukumbi wa skuli ya Fidel Castro sambamba na ufunguzi wa dakharia mpya ya wanafunzi wa kike wa skuli hiyo iliyopo mkoa wa Kusini Pemba. Akizungumzia ujenzi wa dakharia, amesema ni mkakati maalum wa serikali wenye lengo la kuimarisha sekta ya elimu nchini. Ameeleza kuwa serikali itaendelea kujenga dakharia katika kila wilaya ili kufikia idadi ya wanafunzi 10,000 wanaosoma katika skuli za dakharia ifikapo mwaka 2030. Tunatambua kuwa katika baadhi ya maeneo vijana wetu wanakosa fursa ya kujisomea wanapokuwa majumbani kwa sababu mbalimbali, hasa wanafunzi wa kike. Hivyo, uwepo wa dakharia hizi utaongeza fursa hizo na hivyo kuimarisha ufaulu wa vijana wetu. Serikali itaendelea na utaratibu wa ujenzi wa dakharia kila wilaya ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaonufaika na huduma hii hadi kufikia wanafunzi 10,000 ifikapo mwaka 2030. Mojawapo ametaka tuhakikishe kwenye mageuzi ya elimu, sisi walimu wakuu tunaondolewa jukumu la kufundisha kuwa na vipindi madarasani. Na hili limefanyika kwa makusudi baada ya kuona mzigo mkubwa kama wasimamizi wa skuli ambao tuko nao. Akasema haiwezekani mwalimu mkuu awe na vipindi, lakini lazima tumpe jukumu la management and administration. Awe anasimamia, ana supervise, ana monitor, walimu wafundishe, wanafunzi wafundishwe, majengo yawe salama, mali za shule ziwe salama, lakini mwisho wa siku ufaulu uongezeke. Ndugu walimu wenzangu, tukiangalia na sote tunakiri serikali ya Mheshimiwa Rais tangu ingie madarakani imewekeza sana katika elimu. Akasema hawa tukiwapangia vipindi mengine yatatupita. Serikali imeamua kujenga dakharia ya kisasa na kujenga dakharia nyingine za wanaume katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa dakharia ambao tutakuomba utuzindulie ulianza mwezi Disemba mwaka 2024 na ukamalizika mwezi Mei. Ilichukua miezi 6 tu. Na mkandarasi aliojenga ni Mwinyi Building Contractors. Contractors inasimamiwa na ZBA kwa thamani ya bilioni 1.58. Mheshimiwa mgeni rasmi, dakharia kama hii utayozindua leo zipo 14 ambazo zimeshakamilika Unguja na Pemba. Zikiwemo hii ya Fidel Castro, tunayo Chokatembo moja, Kiwani kuna dakharia ya wanawake na wanaume pamoja na Maziwa Ng'ombe hivyo hivyo. Bumbwini Misufini kuna dakharia ya wanawake na wanaume. Donge kuna dakharia moja, Lumumba dakharia moja, Mikindani Dole kule kuna dakharia 2, moja wanawake moja wanaume, Paje Mtule na Hasnuma Kame. Mheshimiwa, serikali imenunua vitanda na magodoro mapya kwa dakharia zote zilizojengwa kwa lengo la kuandalia mazingira mazuri ya kusoma na kupata ufaulu mzuri. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania CCM ndugu Fadhili Maganya amesema jumuiya hiyo imeanza rasmi maandalizi ya semina na makongamano ili nchi nzima kwa lengo la kuimarisha malezi na kuhamasisha uzalendo miongoni mwa vijana. Jamila Omali ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Arusha. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Maganya amesema semina hizo zinalenga kurudisha misingi ya amani, utulivu na umoja wa kitaifa, huku zikitoa nafasi kwa vijana kusikilizwa zaidi na serikali kupata uelewa
wa changamoto wanazokabiliana nazo. Ameongeza kuwa ni muhimu wazazi kuendelea kuzungumza na watoto wao kuhusu uadilifu, uaminifu na maadili mema walioasisiwa na wazee wa zamani, akibainisha kuwa maendeleo hayawezekani bila amani ya taifa. Katika makongamano haya tutapenda vijana wasikilizwe zaidi na serikali ipate nafasi ya kuwapatia majawabu ya changamoto zao. Wazazi wenzangu, tuseme na vijana wetu, tuseme nao juu ya mambo yote ya uaminifu na uadilifu kama njia mojawapo ya kurudisha taifa letu katika msingi yake ya amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Nao baadhi ya wazazi wamesisitiza umuhimu wa wazazi wenzao kutojitenga na watoto wao, wakisema vijana wanapitia changamoto nyingi zinazochangiwa na mienendo ya kisasa na utandawazi. Hivyo mazungumzo ya mara kwa mara ni muhimu. Sisi wazazi tujaribu kukaa karibu na watoto. Tukae karibu na watoto wetu. Wengine wana tabia nzuri, akifika kwenye makundi anabadilika. Alikuwa na tabia nzuri akiwa mdogo mpaka anapokuwa, lakini akifika kwenye makundi anakuwa anabadilika. Vijana wengi unakuta most of time hawakai na wazazi wao, pengine hata kuzungumza nao mambo mbalimbali, wenyewe wanajiamulia maamuzi yako binafsi na pengine hata kuposti vitu. Lakini wazazi pia, cha muhimu kama sisi binafsi, na ningependa kuwashauri wazazi wawe mmoja wapo ya kuwa pamoja na watoto wao, hata kama ni watu wazima. Mtoto siku zote hawezi akakuwa kwa mzazi wake. Semina na makongamano haya yanatarajiwa kufanyika katika ngazi mbalimbali nchini, yakilenga kujenga kizazi chenye maadili, uzalendo na mshikamano kwa mustakabali wa taifa. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Asante Jamila kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dodoma, Rosemary Senyamule, ameongoza viongozi wa dini katika maombi maalum ya kuombea amani ya mkoa na taifa, huku akitangaza siku 3 za maombi kwa wananchi wote wa Dodoma ili kumlilia Mungu kwa ajili ya utulivu na ustawi wa nchi. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba anaarifu zaidi. Akizungumza na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ofisini kwake jijini Dodoma, Senyamule amesema ni wakati sasa wa viongozi hao kutumia nguvu zao ili kuhakikisha siku zote nchi inakuwa salama. Wakati huu si wakati wa kungoja tarehe 9 itakuwaje. Ni wakati wa kutumia nguvu zetu nyingi, bidii, maarifa. Yaani tusilale leo ili kuzuia tarehe 9 tufanye iwe salama. Tusilale usingizi leo, tusilale kesho, tusilale kesho kutwa, ili kuzuia kufanya tarehe 9 kuwe na amani. Hapo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu vizuri, lakini tusingoje hivi tarehe 9 itakuwaje. Yaani tumekaa kimya na tarehe 9 hivi nisitoke au nitoke. Tutakuwa tutatimiza wajibu, kwa sababu huenda ikitokea tarehe 9 yakawa na madhara tena. Tukaanza kurushiana vidole, tukaanza kuulizia hivi mchawi ni nani, kwa nini? Baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria katika maombi hayo hapa wanaeleza wajibu wa viongozi wa dini katika kulinda amani. Wajibu wa viongozi wa dini kiukweli, kama ilivyo mwongozo wa Qur'ani, ni kuhakikisha kwamba amani inapatikana, maana ndio kazi kubwa ya viongozi wa dini, kuhakikisha amani inapatikana na raia wote wafahamu kwamba ni sehemu yao na ni wajibu wao kuhakikisha amani inapatikana. Maana bila amani hakuna kinachowezekana. Uchumi utaharibika, pia maendeleo ya jamii yataharibika, pia hata watoto watashindwa kupata kusoma kwa sababu ya kukosekana amani. Sisi viongozi wa dini tunao wajibu mkubwa sana kuhakikisha amani yetu tunailinda. Kwa nini? Kwa sababu hii ni tunu ya pekee ambayo Mungu wetu ametupatia. Tunasikitishwa na matukio yaliyopita, hayakuwa mazuri, lakini tunamtukuza Mungu sana kwa sababu ametupa neema na kibali kubaki salama, na hivyo tunahakikisha na tunamwomba Mungu wetu atusaidie kuieneza amani yetu ili furaha ya Tanzania yetu iendelee kubaki salama. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imewataka askari uvuvi vijijini
pamoja na wasimamizi wa wanyamapori kuwa wazalendo kwa kujiepusha na vitendo vya rushwa ili kulinda maliasili zilizopo katika taifa hili. Henry Kavirondo anaarifu zaidi. Tunamuenzi baba yetu Nyerere kwa kuzilinda maliasili, ni yeye aliyezikomboa kutoka kwa wakoloni. Ni wahitimu wa kozi fupi katika taasisi ya taaluma ya wanyamapori Pasiansi wakiwa kwenye gwaride maalum kuthibitisha ukomavu wa taaluma walioipata ya ulinzi wa sekta ya uvuvi vijijini na usimamizi wa wanyamapori. Akiwatunuku vyeti wahitimu hao, afisa mkuu wa uhifadhi kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA Evans Mkwama amesema thamani ya elimu hiyo kwa wahitimu itaonekana kwa kuthibitisha uzalendo. Ninatoa rai kwa wahitimu kutumia ujuzi, maarifa mliopata katika mafunzo haya kwa manufaa ya ustawi wa taifa letu, kwa kuhakikisha maliasili zilizopo kwenye vijiji vilivyotoka zinahifadhiwa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vinavyokuja kwa wajibikaji na uzalendo mkubwa. Akitoa taarifa ya wahitimu, mratibu wa mafunzo ya muda mfupi Neema Mahumi amesema katika mafunzo kwa vitendo, askari hao wamefanikiwa kukamata wafugaji na jumla ya ng'ombe 173 baada ya kukiuka taratibu za kisheria. Walikamata pikipiki 2 na watuhumiwa 2. Walifanikiwa pia kutegua nyaya zaidi ya 98 zinazotumiwa na majangili kwa ajili ya kutega wanyamapori. Waliokoa wanyamapori 6 waliokuwa wamenasa katika mitego ya majangili. Pia walijifunza namna ya kuchukua maelezo ya mtuhumiwa. Tunapenda kutoa ombi kwa wafadhili wetu waweze kukiangalia chuo hiki kwa jicho la pekee katika kusaidia miundombinu ya chuo, ikiwa ni pamoja na kuongeza mabweni na mahema, kwani yaliyopo hayatoshi kulingana na ongezeko la wanafunzi. Jumla ya askari 88 wa kiume wakiwa 62 na wa kike 26 kutoka mikoa ya Arusha, Iringa, Kigoma na Rukwa wamehitimu kozi za ulinzi wa maliasili za taifa katika sekta ya uvuvi vijijini na usimamizi wa wanyamapori. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza. Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha kimeunga mkono hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwa taifa kupitia mkutano wake na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam Desemba 2 mwaka huu, ikisisitiza kudumisha tunu ya amani, kuheshimu katiba na sheria pamoja na kujenga taifa lenye maendeleo endelevu. Kauli hiyo imetolewa na Katibu wa Itikadi, Siasa na Uenezi wa CCM mkoa wa Arusha, Saipulan Ramsey, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha. Na chama hiki cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kinampongeza sana kwa kukumbusha kwamba Tanzania tunayo dola. Na hapa kwa lugha ya kawaida ni kwamba alikuwa anaendelea kukumbusha Watanzania wote misingi ya uasisi wa taifa hili ambayo ni amani, usalama na utulivu. Na hapa aliendelea kukazia ya kwamba hayuko ambaye anaweza kuja kutuletea amani kutoka nje. Amani yetu tutaitengeneza wenyewe. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha tunamuunga mkono kwa kutoa statement hiyo ya kutukumbusha wote sisi wa Tanzania ya kwamba tunayo dola ambayo haitakiwi kuingiliwa kwenye kila jambo. Tunayo dola ambayo inaweza ikafanya maamuzi kwa mustakabali mpana wa maendeleo, utulivu, amani ya taifa letu. Wakulima wa nyanya eneo la Dumila mkoani Morogoro wamepata utatuzi wa changamoto ya mazao yao kuoza baada ya kikundi cha Samaria Women Group kupata elimu ya usindikaji wa nyanya na kupokea mashine ya kukaushia zao hilo ili kuongeza thamani na kupunguza hasara za mkulima pindi nyanya inapokosa soko. Jimmy Mengele ameandaa taarifa ifuatayo. Wakiongea katika hafla ya kupokea mashine hiyo na kupata mafunzo ya jinsi ya kuitumia kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI Kibaha kwa kushirikiana na Costech, wanakikundi wa Samaria wamesema mashine itapunguza hasara za wakulima wa nyanya pindi soko linapoyumba. Tunashukuru sana TARI pamoja na SIDO kutuletea mafunzo haya. Mimi ni mwanakikundi pia ni mkulima.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuna upotevu mkubwa sana wa nyanya. Nyanya watu walikuwa wanalima, bei ikishuka mtu anaacha shamba lake, havuni. Ilikuwa nafikia mpaka debe shilingi 5,000, shilingi 500 mpaka 1,000 debe moja unanunua. Kwa sababu hapa dunia tunalima nyanya zilikuwa zinaharibika. Kwa hiyo SIDA na TARI wakaona hili jambo nzuri sana kutuletea mradi hapa Dumila ili tuweze kuokoa mazao. Tunashukuru kwa sababu kifaa hichi kitakuwa mtetezi kwa wanawake katika shughuli zao za ujasiriamali na za uzalishaji. Kitaongezea kipato. Awali, mratibu wa mradi huu wa kupunguza upotevu wa nyanya na kuongeza thamani kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI, Dr. Mariam Tunguja na mtafiti Vincent Ngabo wamesema mashine hiyo inatumia nishati mbili, umeme na jua, na kuwataka kikundi cha wanawake hao kutumia mashine ya kaushio hilo katika kubuni biashara zaidi ili kujiongezea kipato. Sasa kwa siku ya leo tumekuja kuwakabidhi kaushio. Kaushio hili linakaushia sio tu nyanya bali mboga mboga na matunda. Na baada hapo tutawafanyia mafunzo jinsi ya kulitumia kaushio hili. Kaushio hili linatumia umeme wa kawaida lakini inatumia sola. Tumekuja si tu kufanya makabidhiano ya hili kaushio, lakini tumekuja pia kutoa maelekezo au mafunzo kuhusu namna gani hili kaushio linafanya kazi. Na mtafahamu ninyi ndio wadau wenyewe na mmekuwa na sisi TARI Kibaha kwa muda. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10. Wakati serikali ikielekea kwenye utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote, upatikanaji wa dawa umepatiwa suluhisho kupitia utoaji wa mikopo unaoitwa Afya Mkopo, wenye lengo la kuwawezesha wafanyabiashara walio katika sekta hiyo kupata fedha za kuendesha biashara zao. Akizungumza na wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkazi wa taasisi ya Medical Credit Fund MCF ambayo hutoa mikopo katika sekta ya afya, Dr. Heri Marwa, amesema upatikanaji wa huduma za afya unahitaji ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za bima. Mkopo huo unatolewa kidigitali kupitia lipa namba, huku riba yake ikiwa ni 3%. Hivyo wafanyabiashara wametakiwa kuchangamkia fursa hiyo ili kukuza sekta ya afya hapa nchini. Sisi tunaona ni mapinduzi makubwa kwenye upatikanaji wa huduma za afya, lakini pia kwenye kuhakikisha tunapunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5, wakina mama na watu wengine. Na sisi tunasema holistic approach, yani tunajaribu kusaidia upatikanaji wa huduma za afya kwa kuangalia upande wa wananchi waweze kuzifikia zile huduma, na tunafanya hivyo kwa kusaidia miradi mbalimbali ya bima. Sekta muhimu ni sekta ya afya, ambapo tunajua kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine lazima itamgusa. Kwa hiyo Afya ya Mikopo walivyokuja, MCF walivyokuja na product hii ya Afya ya Mikopo, tukasema ni huduma nzuri ambayo inaendana na dira yetu sisi ambayo tunataka kuendeleza kwa Watanzania. Wakazi wa mkoa wa Kigoma wamewataka viongozi ambao wameapishwa kuhakikisha wanatimiza ahadi zao za kuwaletea maendeleo pamoja na kuwa wasimamizi wazuri wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa ndani ya mkoa huo ili iweze kuwa na manufaa kwa wananchi hao. Mwajabu Hoza ameandaa taarifa ifuatayo. Wakizungumza mara baada ya uapisho wa madiwani, baadhi ya wananchi wameeleza matumaini yao ni kuona viongozi walioapishwa wanatekeleza ahadi ambazo waliahidi wakati wa kampeni. Tumewachagua kwa imani kabisa na tunaamini kwamba tutafanya vizuri kwa yale ambayo waliahidi wao wenyewe wayatekeleze. Zile ahadi ambazo waliahidi kwa wananchi si kwamba zote ziko kwenye ilani ya uchaguzi. Zingine ni matakwa ya wananchi. Kwa mfano, tuna matatizo sana ya migogoro ya ardhi, ambayo migogoro hiyo ikitatuliwa utulivu wa wananchi utakuwepo. Pia na vituo vya afya kuna vingine vilijengwa havijamalizika, viwe kipaumbele zaidi. Mkuu wa wilaya Uvinza Dina Mathamani anawataka wawakilishi hao wa wananchi kulipa imani ambayo wananchi waliwakopesha. Ni kazi yetu sisi kwenda kulipa imani hiyo, kwa sababu wanaamini yale ambayo tulikuwa tunayasema kwamba tutakwenda kutekeleza. Ni muda wetu sasa wa kwenda kutekeleza. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Salvatore Moto anaeleza jukumu lao ni kuhakikisha unatekeleza ahadi walizotoa, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Fred Milanzi akiomba ushirikiano. Nendeni kwenye maeneo yenu mkaanze kazi, hasa
haziingiliani na wengine katika majukumu yenu, nendeni mfanye kwa ufanisi. Tunapofanya kazi kwa umoja na ushirikiano na maelewano na kuelezana maendeleo vyema, halmashauri yetu tutakaa vizuri, kila mmoja atatekeleza wajibu wake. Katika hatua nyingine, halmashauri ya wilaya Kigoma nayo madiwani wake wameapishwa, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Daktari Rashid Chuachua anasisitiza mshikamano baina yao. Nayo njaa kubwa ya kufikia matarajio ya wananchi wetu. Msisitizo wangu katika hili ni mshikamano wa hali ya juu. Mwenyekiti wa halmashauri Agustino Mbaga anaeleza atahakikisha wanasimamia vyema maendeleo, huku mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Kiza Mayeye akieleza kuendelea kutatua changamoto za wananchi. Na lengo la tatu ni kuunganisha madiwani wote na wananchi wake pamoja na halmashauri. Naamini tukishikamana, tukaweka umoja, upendo, tutatatua changamoto za wananchi. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT limeweka wazi kuendelea kuwekeza nguvu kubwa kwa timu ya taifa ya mpira wa miguu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys, ambayo imetoa ubingwa wa Sekafa na kufanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2026 ili ikafanye vizuri zaidi katika mashindano hayo. Ifuatayo ni taarifa zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari za michezo mara baada ya timu hiyo kuwasili hapa nchini ikitokea nchini Ethiopia, afisa michezo wa BMT Charles Maguzu kwanza amewapongeza wachezaji sambamba na TFF kwa kuisimamia vyema timu hiyo, huku akiweka mpango wa serikali kushirikiana na TFF ili ikafanye vizuri zaidi katika mashindano ya AFCON hapo mwakani. Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, kwanza tunapongeza sana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya uongozi wake mzee wetu Mzee Karia kwa kuweza kuisimamia hii timu na kuweza kufanya vizuri. Lakini pia tunapongeza benchi la ufundi kwa usimamizi mzuri ambao walionyesha kwa vijana na hatimaye kujenga ushirikiano, umoja, uzalendo na hatimaye kuweza kushinda mashindano yale. Tunawapongeza wachezaji wote kwa moyo wa kizalendo mliotoa. Mlijitolea kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inakuwa mikononi salama na hatimaye imeweza kuchukua ubingwa. Imani yetu ni kwamba mashindano yajayo ya Afrika mtashinda na mashindano ya dunia mtashinda. Serikali kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa BMT tutaendelea kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhakikisha kwamba maandalizi kuelekea mashindano yanayofuata yanafanyika vizuri. Kwa upande wake, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia na nahodha wa timu hiyo wameeleza kufurahishwa na mchango wa serikali na Watanzania kwa ujumla katika kufanikisha kutoa ubingwa wa Sekafa licha ya umbali, lakini walionyesha umoja. Mkakati jinsi gani ya kuweza kuandaa hawa vijana kwa mashindano yanayokuja. Sisi tuwapongeze, kazi ilikuwa sio ndogo, kazi kubwa wamefanya, na mwaka huu pia tumekuwa ni mwaka wa kihistoria. Tunapenda kwanza kuwashukuru kwa kutupokea, tunapenda kuwashukuru kwa kutupa support, hata kama mlikuwa mbali lakini tulikuwa tunaona support yenu. Tunapenda kuwashukuru. Huu ushindi sio wa kwetu peke yetu, ni Tanzania nzima. Mimi ni Esther Mtebe, hii ni Channel 10. Asante Esther Mtebe kwa kututimishia taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi. Mimi ni Beatrice Eric.